E, kwa siku ya leo nimefurahia sana what Odibet have done. Hii ita improve our soccer kwa grassroots. Hapa Nyeri kwa grassroots kuna teams hulilia sana mambo na equipment. Team wanataka kucheza hawana balls. Lakini kwa siku ya leo nina imani teams zitapata balls from Odibet. Nafurahia sana partnership ya Odibet na Federation. Inatupata hizi work sisi kama makoches pia, wameleta balls, wameleta mayuni. At least natukatia cost tukienda magame. So tumefurahi na tungeweza kuwahimiza tu wazidi kukuja, wasichoke kupana usaidizi. Hata sisi tukiwa pale nje, tutaimarket pale mtaani, watu wakitaka kuwekelea juu sikizi kuwekeza. Pia ni benefit tutaimiza wafasi pale nje waweze kuweka na Odibet. So to president wetu Nick Mwendwa, kongole kwako, na kama itafika the end of the contract wewe renew bila wasiwasi, kwa sababu kila mtu ameona, jamii ameona all that Odibet amefanya. We are continuing in our support for all the teams participating in the county league in line with the partnership that we have with FKF. So this is the first time that tumekuja Nyeri, sindio? So Nyeri team zote leo zinacheza kwenye county league. Kila team itapata mipira sita. Si ni sawa?